Kwaya Mtakatifu Luka toka Kanisa la Mtakatifu Luka Loitokitok, Nyimbo Katoliki Langon, Kenya, wanakukaribisha kwenye hafla ya uzinduzi wa albamu yao nzuri iitwayo Ukuu wa Mungu. Shughuli hii ya uzinduzi itafanyika katika ukumbi wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu Luka Loitokitok, Kenya. Ni tarehe 24 mwezi wa 7, 2022. Tutaanza na ibada ya misa takatifu saa 3:30 asubuhi na kisha uzinduzi utafuata. Wasiliana nasi kwa simu namba 0721613646 au 0721447213. Tunakukaribisha sana, njoo wewe na wapendao, watu wote mnakaribishwa. Kuna mambo mengi ya kushangaza, wewe sura mbele kwa